Mzee ametangaza mkutano tarehe 22. 22nd, mkutano utaanza rasmi. The crusade will start officially. Hallelujah. Hallelujah. Kutangazwa kweli mwingine hakuweko Jumapili. You are told one was not there on Sunday. Mwingine yuko kwa mtandao anatoga masikio. And one is live streaming and attentive on the internet. Tunapaswa tuunene kila wakati tarehe ile. So we ought to speak the date every day. 22 December. 22nd December. Hallelujah. Hallelujah. Kini wahubiri. But preachers. Kia Jumatano wawe hapa. From Wednesday they should be here. Mbayo itakuwa tarehe 20. That will be 20th. Wawe hapa. They should be here, preachers. Mana hao ndio. Because for them. Wamekaribisha wageni huko. They're the ones who have welcomed the visitors from around. Watoto wao wanakuja. And their children are coming. Mzazi ndiye utangulia kuhakikisha mwanangu anakuja atalala wapi. The parent has first of all to prepare the place for the visitor. Ndio atakana tu wawe hapa mapema. That's why the preachers ought to be here early. Ili kushirikiana kazi za hapa na pale. That we fellowship in the work we have around here. Ili wanapokuja ndugu zetu. That whenever our brethren come. Iwe mji uko tayari. The home should be ready.